What's poppin', what's poppin'? It's your boy V, Valley Boy Van, it's Kaka de Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me V, Valley Boy Van, it's Kaka de Souza. Kataka video reaction. All the way from 254 Kenya, went to Ochunguru family. Pale kuna Dimo, pale kuna Benzema, pale kuna Nellythegoon. You know what I'm saying? It's Vali Sakari Souza, wanakwambia na iwake. You know what? Na iwake. Acha nipitie bwana, Ochunguru wanangu, napita nao reaction zao, babu kubwa, watu wanazipenda. Kuna mwanangu kweli kabisa tu Benzema, Alejandro. It's Vali Boy Vali Sakari Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel, za kuchini kwenye red button. Una turn on notification kwa na makengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama anga. You know what? All the way from 254 Kenya, Ochunguru family. Usaku ni follow kwenye Instagram wa Zufani Skaka. Ni inbox pale. Na niambia nifanye nyimbo gani. Nyimbo mpya kitoka vivi nijulishe. All the way from 254 Kenya. Wanaitwa Ochunguru family. Tuangalie nyimbo inaitwa na iwake. Nini? Bangi iwake. Nini? Moto iwake. Kitu gani kiwake? I don't know. I'm so excited. You know what? Let's go, man. Ochunguru family. Hey, I'm a bad man thing. I'm a bad man thing. Respect to the maximum. Me can beat now. Hey, me can shash na. Me can beat now. Me can shash na dua. Hey, me can vajonya ndua. Can sape na fua. Ujui utajua. Ewele, pena sana. Kumbe inyimbo ndonetua na iwake, man. I like it, man. Namwana Alejandro. Kama suspender flani. Mimi kani beat na ua. Woo! Mimi kani shash na. Haa, ndo mambo ya Ochunguru. Ochunguru lazima tuwekee watoto. Watoto wacheze, tubuludike. Ajise baba levo tujigalagaze. Mimi kani vajonya ndua. Hey. Kani sape na fua. Ujui utajua. Me. Sina pressure kani manzi najua. Ah, I need to Nellythegoon, you know what I'm saying? Kani de tunadishi ata yego pasua. Sina pressure kani for me nakua. Mejipini na waroro wanapenda chafua. Mejipini na waroro. Waroro ni nani? Drop a comment wanangwa sheng. Drop a comment niambie waroro. Waroro kama waroro ni wakina nani? Attitude kaya mother karua. Kani meeting itabidi umetuma barua. Wale, mwona kwanza wana Nellythegoon ilo toto. Ili toto lenye malata na ulikamatia. Dustbin ni mapako za shua. Wewe. Na unashanga mbono upati tumademwa kishua. Hati na unashanga mbono upati tumademwa kishua. Kani ngori na jificha karura. Nina shimo mingi manzeta kuliko sungura. Ya mara kwa baby, ana mashimo mengi kuliko hata sungura. I like it. Kani ngori na jificha karura. Nina shimo mingi manzeta kuliko sungura. Mbao ineza shika metura. Chula sambu metengenezo na nyama ya chura. Ndeti metengenezo na mba chula. Cheki mtoto, cheki mambo ya Ochunguru wewe. Wewe, uishi miaka mingi hivo hivo. Na iwake. Mama, hey, na iwake. Let's go, mama, na iwake. Let's go, na iwake. Na iwake. Mimi, kani beat na uwa. Mimi. Wewe, cheki mtoto, wewe. Ochunguru, na iwake. Kani shash na jua. Hey. Mimi, kani vajonya ndua. Kani sape na fua. Ujui utajua. Eti nyandua. Nyandua ni nini? Mimi kani beat na ua. Mimi kani shash na jua. Mimi kani vajonya ndua. Kani Evalo Ochunguru napenda sana Ochunguru. Ni watumii nguvu kwenye kuimba. I like it, man. Sape na fua. Kau ujui utajua. Miaje M.S. Neto Alejandro. Nimetoka pale chini manze dago. Juzi nilikuwa ndani kanjo. Juzi nilikuwa ndani kanjo. Kesi yangu ati mini boy fajo. Ndani kanjo nasikuita kwa nigereza. Au ni lockup. Wapi kanjo nasikuita kwa nigereza. Imekuwa siku mingi tu msako. Yee. Patanga malap dance na vako. Na mademu wangu wote ni wangambo.
Nakwambia madem zake watu wa ngambo. Mimi one time killer kama Rambo, Kanambo na eti yeye ni one time killer kama Rambo. I like it man. Ya baza manjaro, manjaro na madiaba za Kanambo. Wewe, bwana mbona handle kwanza unapata burudani hapo mcheki kwanza. Kanambo na madiaba za manjaro. Manjaro na madiaba za na iwake. Andastu kikulanga mavado. Pitia mtani ni kuonyeshe mambo. Na iwake. Na iwake. Na iwake. Mimi kane beat na uwa. Mimi kane beat na uwa. Alafu kuna demo pale ana dance na flag ya Kenya. Eh man, angekuwa Tanzania yule angenyoshwa akili ingemkaa sawa. Usicheze flag kama hivyo bwana. Mimi kani beat na ua. Mimi kani shash na jua. Mimi kani vajonya ndua. Kani sape na fua. Kao jui utajua. Eti kao jui utajua. Lazima tujue. Timore Watagwan biguani bro. Oshugulo family Watagwan. Nadhani Timore aimbi kitu. Watagwan. Oshugulo family Watagwan. Watagwan. Ya. E bwana unaitwa uchungulo kama family flani hivi. Nyimbo inaitwa Naiwake. Au sio Naiwake kama Naiwake. Noma sana bonge la nyimbo. Nimempenda Alejandro pale Mr. Benzema ka Benzema. Nellythegoon kama Nellythegoon, you know, say all the way from Uchungulo. Nyimbo kali nimependa. Wale mademo wanao dance burudani kabisa. Kuna raia ambao wana enjoy tu kuona vitu kama vile kama sisi. Tunao enjoy tu. No hard feeling. Au sio? Tuna enjoy nyimbo ina vibe. Wameimba fresh kabisa. Hajatumia nguvu. Alejandro kama kawaida kuna demo pale anacheza mbele yake. Unyama mwislingi. Timone amebaki kusema watagwani. You know what? It's a Viva ni boy Vanessa Kadisoza. Don't forget to subscribe my YouTube channel. It's Vanessa Cappuccini kwenye bread butter. Una turn on notification kwa na makingele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali all the way from Kenya. Walikuwa uchungulo kama family fan. Usahau ni follow kwenye Instagram wa Vanessa Kaka, TikTok Vanessa Kaka, Snapchat Vanessa Kaka. You know what? All the way from 254 uchungulo. It's a Viva ni boy Vanessa Kadisoza. Hakuna matata, hakuna mawala. You know what I'm saying? Until next time, you know what? You know what? You know what? Thank you guys.